Bye-bye. Zomota adilunga na gangari. Jana tulikuwa na hii familia ambaye wali usika kwenye ajali, ambaye wote watatu walipoteza maisha, na ni wadhamini wetu kutoka nchi za Michigan, na wengine wametoka California, washirika wa kanisa la Eagle Rock Baptist Church, na ni wadhamini wa mali mingi hapa Kenya. Kama hao wako na senda zaidi ya 9, na sisi kama jamii tumepata pigo kwa sababu this is a reliable source ya kitega uchumi ya wale hawajiwezi. Manake wajane wanapewa chakula ya kila mwezi, na hivi sasa tuko kwenye mahangaiko kwa sababu familia hii imekuwa ikitushikilia mkono wakiwa Kenya ama wakiwa nje. Kwa bahati mbaya, mimi nilikuwa hapo kwa dispensary kuangalia ule daktari alikuja lockups. Nimepata habari kutoka traffic officers, wamesema ni lori ilikuwa inafanya overtaking, wrong overtaking, ikapatana na head-on collision. Unfortunately, tulipoteza the family of Joy and Mula, David Mula, na msichana mwingine ambaye alikuwa mgeni, she was a nurse. They were 3 in numbers, walikuwa watatu, na hivyo ndivyo imefanyika. Ambaye ni wadhamini wetu for almost 36 years for now. Hii ni pigo kubwa kwetu sisi kama jamii ya Umasai, kwa sababu familia hii imeshikilia karibu 90% ya uchumi yetu. Hasa hivi sasa wamekuwa na miradi za wajane, wako na miradi ya watoto wa sekondari kuanzia form 1 mpaka form 4, wako na miradi za maji. Kwanza moja ilikuwa inaenda kutolewa Kajiado, zingine zimemalizika hapa karibu boreholes 7. Hii ajali ingesuhulika kama traffic rules watu wangefuatilia, sababu mahali ajali ilifanyikia ni wrong overtaking, ilikuwa kwa mteremko, tena yellow line ilikuwa imeonyesha vizuri sana, it is closed, no overtaking in that zone, but carelessly ule dereva wa trailer alifanya jambo lile akiwa anajua tu traffic laws inasema asi overtake. Naomba tafadhali tusingatie sheria za barabarani, sababu sote siko clear, na barabara ilikuwa labeled, ambaye kila mtu alienda darasa ya driving school, unajua mahali unapaswa ku overtake, mahali umenyima overtaking, hiyo yote inajulikana. Olakira TV, Ewangan Olusholema.